usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Siku yako nzuri kabisa ya Jumamosi. Moja magazeti ambayo tuna siku yako nzuri kabisa leo ni gazeti la Uhuru. Ukija kwenye habari za michezo unakutana kwamba Chaneta yaomboleza kifo cha Rais Mkapa. Haya ni majonzi ya Tanzania baada ya kuondokewa na mzee Mkapa. Odama hata msahau mzee Mkapa. Huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie. Mkapa atakavyokumbukwa katika ujenzi uwanja wa Taifa. Christina Shusho amkumbuka Mkapa. Hii ni habari kuhusu nini na mwimbaji wa nyimbo za injili. Wadau wa michezo wanavyomlilia Rais Mkapa. Hasa baadhi ya wadau wamesema kama mimi nilipokuwa waziri kila klabu nilikuwa kiunganishi, sikuendekeza usimba, Simba ni nini na serikali si Simba. Ndivyo tulivyofanya kazi chini ya Mkapa. Kwa kweli alikuwa mkali kwenye kazi. Hii ni baadhi ya habari kuhusu nini na wana michezo mbalimbali ambao wanaomboleza kifo cha Mkapa. Hasa kwenye mwanzo kuzungusha jamvi la habari kwenye michezo unakutana habari kama waigizaji wanamuziki waomboleza kifo cha Mkapa. TFF Simba na Yanga wamlilia Mkapa. Pale kuna picha ya marehemu Mkapa, pia kuna picha za wachezaji wa Simba na Yanga. Ukija kwenye gazeti lako uzuri kabisa la Nipashe michezo unakutana habari kama Jirudi kumpiku Platina Ufaransa. Tutakukumbuka. Samata wadau wa michezo waungana kumlilia Mkapa, acha alama kubwa. Ukija kwenye gazeti lako uzuri kabisa la Mtanzania michezo unakutana habari kama Samata awindwa Fenerbahce Galatasaray. Hii ni klabu ya huko Ugiriki. Wana michezo wamlilia Mkapa, akumbukwa kwa kuwa kiongozi wa kwanza kutambua ngumi za kulipwa. Kwa hiyo Mkapa ukiachilia mbali kwamba alikuwa ni mwanasiasa, pia alisupport kwa kiasi kubwa masuala ya michezo. Makocha Simba Yanga wapigwa na Minziro. Hii ni habari kutoka ni ukurasa wa 22. Ukija kwenye gazeti lako zuri kabisa la Mwanaspoti unakutana na habari kwamba tetesi za mastaa majuu. Hii ni habari kutoka ni ukurasa wa 11. Lingard kumpeleka Jadon Sancho Manchester United. Waache wauane. Mchaka mchaka wa buti la dhahabu noma sana. Ukisoma zaidi unakutana na Harry Maguire, Vardy atakuwa kwenye vita ya kupambana na beki wa Man United Harry Maguire. Kwa hiyo hii ni habari kutoka pale Leicester City ambayo pia inazungumzia Man United. Hasa hapa kuna orodha ya washindi mbalimbali ambao waliwahi kunyakua buti la dhahabu pale England. Kuna Didier Drogba, kuna Van Persie, kuna Luis Suarez, Sergio Aguero na wengine wengi zaidi. Wakati kwenye gazeti lako uzuri kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele unakutana baada kama asante Mkapa. Hii ni historia ndefu kabisa ya marehemu Mkapa kuanzia mwaka 1998 mpaka 2020. Baka inauza mastaa 12. Ukisoma zaidi unakuta kwamba klabu hiyo imepania kufanya mabadiliko makubwa ndani ya muda mfupi ili kuhakikisha imeishia hapo ya bali kwamba imejipanga kuhakikisha kwamba inajipanga vizuri kuelekea msimu unaofuata wa La Liga. Hasa ukisoma zaidi hapa chini unakuta kwamba imefichuka Yanga 5 Simba 4. Maajabu ya Simba yaleta uwanja da. Dewiji aanza na winga wa Zahela. Hii ni habari kutoka kwenye gazeti lako zuri kabisa la Mwanaspoti. Ukija kwenye gazeti lako zuri kabisa la Bingwa unakutana na habari kwamba asante kwa heri Mkapa. Hii ni habari kuhusiana nini na marehemu aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Historia yake ilianzia mwaka 1998 mpaka 2020 ambapo alikata roho. Hasa kuna maoni ya wadau mbalimbali wa michezo. Mdau wa kwanza hapa ni Emmanuel Mrundwa. Pambano la kwanza ngumi za kulipwa nchini ilichuana mwaka 1951 na Mkapa ndiye alikuwa mgeni rasmi. Mdau mwingine wa michezo anasema kwamba ataendelea kukumbukwa siku zote kwa kujenga uwanja unaotufanya kutembea kifua mbele. Hii ni habari kutoka nini kwa wadau mbalimbali wa michezo. Pia kuna mwingine amesema kwamba alishawishi mchezo wa ngumi kuchezwa nchini kipindi akiwa waziri wa mambo ya nje. Ukizingatia zamani mchezo huu ulijulikana kama
kama wa kibepari. Ukija sehemu za chini unakuta kama mkufunzi FIFA aipa dili Simba, Yanga yafanya kweli, Yamnasa aliyemzalilisha wawa aletwa jangwani kwa kazi marum. Pia unakuta kama Makarebela amponza Dr. Msola, walisi wao waanza kusakwa. Hii ni habari kutoka nini? Pale Jangwani, kwamba Makarebela kamponza Msola na walisi wao wameanza kutafutwa. Gazeti letu la mwisho kabisa ni gazeti la Champion. Unakutana habari kwamba kocha na Mungu, Yanga mambo safi, kwamba hii ni habari kuhusiana na klabu mbili ya Namungo pia Yanga. Wanamchezo wa Milia Mkapa, mechi kuu zasogezwa mbele. Kwa hiyo kufuatia maombolezo ya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mkapa, basi mechi za ligi kuu zimeweza kusogezwa mbele. Kocha AS Vita amtanguliza Mumbere Simba, amkataza kusaini timu vigogo Afrika ili atue Msimbazi. Simba Sport Club yafuata beki TP Mazembe. Miligiji Yanga nifukuzeni tu, JZM yafunga hesabu. Hivi hapa vifaa vipya Yanga Sport Club. Pale kuna wachezaji, kuna huyu ambaye anatoka Asante Kotoko Lasta pale, pia kuna wachezaji wengi tofauti tofauti ambao watahamia pale Yanga. Hasa mpaka hapo tunaishia hapo. Tunakuomba sasa kusubscribe na kulike.